Waktu di sini lama di mulu luar wazin dia za ahma media chain de bleu de Comore. Comore magazine pamoja na zimbawa za matangazo zidi ya mba wasi tanganyia pamoja amani na usalama na zimwendeleni. Siku ya leo rivenzeri tashiwe sindika ya bavu ya mafundi ya hununzwani wavenze wa tashiwe ahma media chain libre de Comore pamoja na zimbawa za matangazo zidi ya mba wasi fungatana vamoja banda ili yomba wakafanya protocol d'accord na karisi mezi fete ile avril, janvier plutôt janvier. Wakafanya i protocol d'accord vamoja na isirikali ulawana na zi avasma wavo sindika ya bavu ununzwani wana message wavenza wambie ya mafundi. Assalamu alaikum. Waalaikumsalam. Natu venza mujele ya rabuzi wanada mwamjua na banyo deni ivo mjua mpase message. Assalamu alaikum. Wasi vanimuro nao wasili sindika ya mafundi wa msomo wa hari hununzwani ra koleji rahisi tsa vani wami sekretar na usekretar adjoint wangu Monsieur Mohamed Sidhalidi wamoja na utresorier watu Monsieur Zidini Bako. Leo mvenze ama media sikila mamuna message mtamwi mwitie banda ile mbamu kafanya protocol d'accord na serikali wavo sumbushiani yoyo ma muvenze mwambie wana nyinyo wa mafu. Eh wallah namna de hoyo hiyo zo kwelu resijua izi hawa za ureme msomo rangu za mazo taofara ya wakatunu tena kaisi hule ya kamba vale ila wasitwani ha wa Komor be tihale vani rakana grevu tile rakanayo ata igrevu ya ijai dzwala protocol d'accord wa mkataba rasmi na wasi FCK sindika ya mafundi kwa moja na hii serikali har mkataba wo rukubali na wavo ambane wa avancement tofanywa uzo na integration kha swatani zchongia har mwezi uno vani juye ya molivwa moni mwe protocol d'accord yo rinana nouvelle grève wo rukubali na mane itofanyishia janvier 2025 wavol baki ala handalin kama laanda ukula pasana na funda sinjua mba zihazizo zija zituanzia nime serikali mba sifanyiwa zifanyiwa ta ziisa ta rakojwa rirana na telefoni na mafundi hama suala yao rahimakinishana na hutulizana na hubushiro ya na khairi mba neipe imaini itosababisha ihakizatu zizo zitiwe ama nfongoye baki tahipara ifoshana isirikali itashie birondi bwavu yatu iliongazia mba wendro hadisi wamondro hadisi isirikali ende itashia huka mba wao kawasifetewa watavole nafasi waendera busu mbelhoho ivo wendro wafanya tabu hifi kontroli na zile na zile na zile ivo wangalie kawasingia tongo wasi reelu amba yo dalili amba kawata wafanya tongo labda wakuhasibu amba juye iyo iyo mahahamsumia kaitoja alhamdulillah robna alamina juye ija wakati juye yaja wajaba kitena napongo amba zankilizatu kazisi kubali zinfongo za ozu hazizo rivenze rire ya mafundu watu ruwa hashirishe ruwa ambi amba ne kaisi mwafaka ukambane ribaki tu resijidzane zihabari kavwasi nfongo sirikala kubali amba tarifanyi iyo na vavo renge karara izibiro za isendika kamil amane risizia karisenda harmwa examen isizia mwa alhamdulillahi robna alamina iviri mana zini kazakar venushia mana gelizikar ziri venushia kabla isizia mu basi ya tukamba rangua katuo rirongo wa mirongo ama vosha na zizari venushia vafo karisimenga wakati risijidza mafundu watu amba rangunga zija ata muali ata hunu nzuani iyo yafanyishi hama zefanyishi ikoreksyon ya baki andrisata para lerazini berangu lerazini rongo wawo ikoreksyon ya baki isizia IBPC isizia tampaka sirkali warfanyi mahutagio yatu izi hakizatu rizipare wakatuwa rujua regeye rekamilishe zihazizu bivani kamusona mba shini shungwe wanazwende mshua rema usmusofan wanilu mbade wafanya wizibaki wasituma inu kamba wapare walawe wanilosome yetchongwesha huwa nazende mwa dehalo falakini kafasi namna vale wakati mwingi mtu ahikamua de tawosho para mbali dalao operation lazimu apasulwe umoni uangaliwe ufanywe zile vutojwe kiramba harmo huwa de ule ustuhumu swafa mba utofa
Bevo uliomu adea haa mtu kaliara thoro ngomba usirendani usifanya lidalao ni fakini nyongo be usimeza ilo pare dalao. Kafasi na mna ya huvira na wantu ikamba ruwa subiria mara nyengi. Ruutulia na wao wahirifa za ahadi resijua rengi. Kafasi rahana uyo ile yadza protokol da korini. Ahadi yao kaka nyangu be rengi hahutuma ina nasiri gima kinisha. Tarifanya pia za ziwajibu. Ama vani washarifenu shia ukamba kawasifetu wa hurufanya tungu zaku. Ama dalili jinda ya wanyisani ukamba wane wawo kawasifetu ukamba kawata mfanyinyani. Ewa dalili deini. Amba wakati kwa maneri kubaliana, amba wasingia, peima ya umwezunu, ya lazimu ilivu, evani isiti ya tungu zatu uzo, haki zatu uzo, kaka lazimu baanda fuenda na hazi na kontroli, zifanywa nyengi, nsiju vani, labda rahizi hasibu karishindu uze hasibu, tide wakata mbarsilindra, khairi fanyue, tide wa shoro nguwa wambane na murve nafasi, na murve muda tenari, hii wa muda kalte nchini favori. Selo amba oti muda beyo kamalanda di halikao. Watamuda wapia nchini. Aruwa fanyi kontroli wa rege haruma kontroli. Wanu watu ndi ya mafundi. Wanu watu ndi labda mafantomu nazo nazo. Karisi wa juwa wa mafantomu wao. Zi kontroli pia za fanyi wavani. Tanu wangu zozili wa wavihi. Ah, kariso na mafaka feti. Talera zinwani wawe kalmantini. Deutofe za wambi serikali. Lerazini ili amade rilio au wambie na mapara ya wana zoni. Ewa, ikalima ritu andisa odo uye sirkali, imana odo walezi. Madama wagitoli amba o walezi na wafange malezi ya kwelu. Lera ya haki ya mtu wa mruma na wajwezi haki zahe wa mfanyie introngo zahi. Vavu wasita upara lerazini. Na hikama thalani, ini introngo tu, beti introngo ya hukamane wa wafenzi warikini. Na warfanye haru mtana unu tahupara uku na warfanye za khairista hao taminui ratujua rengezi ratujua rimu irini rifanya za hufanya riri mafundu watu amba asubu hii wantu na waende haru ma zihas ama na ikaka wafanya ntrongo iyo karisona na mna ya huamurisha mafundu amba wanru wafanya hazi mana mafundu wadu walio na utungu tawaka wahir kabili wasibiro wahir toli ya mautungu hula wana zihaki za uzini vavu wa masirikali. Na watafadhali wajua mbazini haki na wasiru wa subiri ya mara nyingi. Ipopulasyon kamili yawe wa mazahidi. Wa mazahidi ambaka subira wasi urumia. Ama rahipara harumu ampaka wakamatungwa zatu urizi pare akhilabu yoka halini. Ifonu wambie ipopulasyon wa mapara amba wao deruahinsu mazahidi. Na sukura kwa sinye protokolu da korini na sirikari fanya jesti. Tawo mapara wawo yi populasyon yorkari irenge tsena mazahidi. Amba wasta sirisenda haruma protokol dakori, sirikali iri, vahadi, irisidunga ya hadi rendre. Sasu urwasu ili vani mfrongo kasi wavi. Vani haumaliza yi grevwini, mana arsonya de sindika regional yabavu kunu nzwani. Hal vani ini ya national au de nzwani kuhu? Ini ya nasionali nga zigia mwali hununzuani rangu sekondere ta primer. Javo kana mwananyatu wa primer mwamitsuwa bahari karimu tashia. Falakin tezintrongo huja zimpara mbawa ya harumu harusi ya ende harumu harusi nyumakele. Vavo nkubali ya mbartojua ringie harumu izihabari ri. Naka vomana nya ilomba ana ya uwangeza haumaliza tujomu wangeze. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hapo nilivona na vole ushabaha unu nisi urenga do nisindidie surtout de hawa mapara. Mapara narkirazi. Narkirazi wakati tukomba mkia mafundi wana wanyu. Wajitole amba wataha wa dai haki. Yani sisiri sentongo yukamba parapara atida lisemba wasineri na wana vavu. Wasine wana. Bavo ahime ania namo amba kritike. Wasiri sijua fete amba wantu wafanya bakio wanazono wawo wanazono watu urina wananyasi bavo urina wanatu pia bavo. Bene kakarata ili dalalolo dalo dalo lanyongo linu dalo mbwana esijata nyesavani kartu parashikali. Levani karatu shwanalisha wanazoni ibaki ya vira ivo razia makasingi ya lekoli. Vani havantu ngordeuna nyesavani operasyon wahingia. Doktora aja ambemba lazima ufanye operasyo vasani. Mena mwimajine na aja ukamba. Wani wanazono wani sotude mabeshelie. Wanilo ambawa wafanye baki. Wanasutuma inuande wangi tetena.
Ya ahama media chenibro de Comore Comore magazine na zimbawa za matangazo ziliamba wasi funga sana pamoja na kununzuani msamdu na kwaheri tawakatangine inshallah.